za familia ya mama wetu, Mama Lena Murugala, Mr. Speaker, sir, speaker wetu wa National Assembly, tukiandamana pamoja na majority leader, His Excellency the Governor wetu wa Tharaka Nithi County, speaker wetu wa Tharaka Nithi pamoja na ma MCAs, na ntube tubonde ba Tharaka Nithi ba Kenya, Bwana Yesu asifiwe. Wacha nione salamu ya baba yao, salamu ya baba yao. Asante sana. Kwanza naomba kuchukua fursa hii kutoa pole zangu pamoja na za watu wa Mala kwa familia ya Mama Lena. Tukuje leo, tumekuja kucelebrate maisha ya Mama Lena ambaye amefanya kazi mingi. Ukiangalia hii familia ya Murugala ni kupitia kwa mzee ambaye alituacha na Mama Lena. Wakasomesha watoto wao na watoto wao wakawa responsible citizens mpaka wajukuu ambao umewaona hapa. Sisi tumekuja hapa kusherekea maisha ya mama. Na vile vile tukiwa viongozi Moso wa Tharaka Nithi County kusema tuliamua tutafanya kazi pamoja. Kwa sababu mwaka wa 2022 mulienda mukatuchagua. Na ni jukumu yetu kama tumeshirikiana sisi wote kwenda tutafute maendeleo Tharaka National Government pamoja na County Government, tukuje tuletee watu wetu wa Tharaka Nithi County. Na ndiposa hata kama tuko na ambitions zetu za 2027, njinjia kwa na ambition ya kuwa the third, baba yao kwa na ambition ya kuwa the third, tuliamua tutashikana pamoja so that we can be able to deliver the promises ya watu wetu wa Tharaka Nithi County. Hii maneno ya siasa ndogo ndogo ya kijiji hatutaki. Wakati wa siasa ukifika, tutafanya siasa. Finally, sisi tukiwa wana Tharaka Nithi County, tunataka kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na vile vile kutoa shukrani kwa ndugu yetu hapa Bwana Mutuse na majority leader ambaye alifanya kazi mingi kuhakikisha shule ya Tharaka Nithi County